Umefika jamani, ama unataka ni kubebe gongo? Hii kiti ya miguu tatu haikaliki. Ai, haikaliki aje? Si hata mimi mwenyewe huwa napika na jiko ya mawe tatu. Wewe sikiliza. Mimi ndio bwana wa hii nyumba. Mimi ndio msee wa hii nyumba. Mimi ndio kusema mimi ndio president. Ile kitu nasema ni kwamba kama uweze nipatia mtoto wa nne kwa hii nyumba, mimi naenda kutafuta pipi mwingine hapa nje. Umesema aje? Ati unaenda kutafuta nini? Ati aongeze bibi mwingine. Aongeze bibi mwingine kama nani? Ha? Kwani mimi ni bodaboda ya kubeba abiria? Hey, si, unijui wewe. Unafikiria kutafuta bibi wa pili ni kitu kama rahisi kama venye serikali inatuongezea ushuru? Unafikiria hivyo? Nakwambia wanyonyi, jaribu. Jaribu my friend, jaribu. Uone kama sitabeba hao watoto niende nao kwetu wote. Yaani achinga anataka kuniwacha free bila watoto. Bila bonga points, bila photocopy, ni kama kisi yake bila mahindi. Hata ukari na kuanga na ukari sosa. Unataka kuniwacha nimesimama tisti kama miwa? Ha! Hapo it will be messy. It will be chaotic. Hapo kutakuwa na tanda perua. Hey. Wacha kunipima wasimu wewe. Wacha kunipima wasimu. Hey. Wacha kunitisa na hizo vitiso zako baridi. Pelekea barafu huko. Achieng. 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 Nimekuita mara ngapi? Hey. Nitakusiponja makofi kwa hiyo mashafu yapo kwa upake potere ndani. Hey, Vita uwesani nayo, uwesani na Vita, my friend. Unanisikia, Vita ni ya matajiri. Wewe unipige unilipe nini? Matajiri si wakisa piga bibi yao, unaekewa 1 million kwa account. Wewe ukisa nipiga, unilipe na kumbe kumbe. Niache wewe, majirani, nisaidieni jamani, unaona maenza tena. Sija kufanya kitu nisaidieni, na uliwa. Majirani, Bita ya nini? Bita yiko wapi? Sini huu baba Napoleon anataka kunituanga. Wanyonyi, bibi napigwa na mapenzi ya pana makonde. Iko nini? Chumuri siko mwenye ndio ameka hapa. Ati niongeze mtoto mwingine, mimi siwezi. Siwezi ongeze mtoto mwingine hata Mungu asuke hapa chini. Niongeze mtoto mwingine venye hao watoto wako na appetite. Wanakula kama baba yao. Ni kama wameandikwa kasi na NYS. Wakipata avocado na miwa, wanabomoa. Kumbe na njugu, hawabagui. Mrenda na skeringuru wanalema. Wanalamba unga ni kama glucose. Watoto watatu wanaweza kumaliza korokoro mbili za unga. Tena kreti tu. Awasibi. Awa watoto awasibi. Watoto wananyonya dawa ya deworming ni kama peremende. Na nikiambia baba ya watoto pesa ya chakula imeisha ni ugomvi, ni kutuanga mimi. Yani chakula imeisha kwa nyumba? Tena yote. Asi na supu ini likuachia pesa. Pesa gani? Ha? 70. Hmm. 70 inatosa kufanya nini wenyonyi? Ha? 70 ukiachia mimi na 70 ndio nilichukua nikaenda kulipa makatu likuwa na deni. Ninunulia utungu, nyanya, bado nimesiaga unga gorogoro moja. Mbaka mafuta ya kupika na mboga. Kuna kitu inabaki ya mwanamume mkubwa kama we kusinda akiulisa. Nauliza tu openly. Ni pipi mkani ambaye tu uchanja wa sokoni. Uchanja wa kununua vitu mingi na pesa kitoko. Kama ni strategy, nimetumia sote mpaka nimemaliza. Mimi hata nikienda soko, sinunuangi nyanya ile ya kawaida. Naendanga kwa mama nyanya na muambia nipatie bondeka. Hata kama ni mboga, mimi nanunua mboga ya jana. Jamani hata mama wa mboga anajua na ulisanga, uko na mboga ile imelala. Kama ni tuseme unga, si mimi natumia grade tu, na siaga na kula chakula inakaa ya farasi. Sikari sinunui ya makiuri, mimi natumia sikari nguru. Nikitaka hata mafuta, ni mafuta ya ngombe na ni ile ya Ten Bob. Jamani, ni strategy gani sijatumia hii Nairobi? Ni gani? Hata kinyosi wakati mwingine unaingia, unachana nywele, una paper cut, una paga spirit, na unachomoka ama sio ni strategy? Wenyonyi, sauri gani wewe unapandisha mori kama bandera?
Si huyu mwanamke ndiye anataka kulinyang'anya watoto hadi nibakie ni kama nilizaa kwa reparation reserve. Na si ni wewe umesema unataka kuongeza bibi? Hata kama nilisema. Kwani wewe unachukulia ndoa ni kama ni slippers? Lazima mtu akue na ya kusoto na ya kulia. Na Chieng, mimi nauliza wewe, sauri gani wewe hapana nataka kupata mtoto mwingine? Hapana. Aki hao watoto wananipeleka spidi. Hao watoto wananipeleka ni kama mkokoteni kwa mteremko. Kila wiki niko hospitali, hii wiki hospitali, hii wiki hospitali, na sina nikirudi hospitali juu ya watoto. Alafu watu wote wanasinda wakiblame mimi ati sijui nilise watoto vizuri. Na niyo ndo kitu nimekuwa nikingangana kufanya. Hata kama ni wewe, bado unaweza ongeza mtoto kwa hii sida. Sio ni kama kuongeza sida juu ya sida. Mimi nauliza wewe Chieng. Wewe amelisa hawa na matunda? Kama pesa ya kupanda matunda basi kuenda usago ndio hakuna na ya kununua matunda je? Na mayai? Labda kuku itege. Na masewa? Ati masewa. Tuliboycott mambo ya masewa kitambo. Oh, sasa mimi amejua sida yako. Wewe amekuwa akilisa tumbo badala ya kulisa mwili. Kwani kuna tofauti hapo? Iko tofauti kubwa. Wewe najua mwili iko na mahitaji mingi. Na hiyo mahitaji nataka chakula tofauti tofauti. Sauri chakula aina mingi iko na vitu tofauti tofauti mwili inahitaji. Kama wewe nakula vitu hakuna ndani ya hiyo chakula, lazima mwili inakuwa na shida. Na sauri hii ndio wewe napeleka watoto hospitali mara kwa mara. Na hii inaitwaje? Inaitwa strategy. Strategy. Kwa hivyo Chieng, itabidi twende sokoni nikuonyeshe ujanja ya kulisha mwili badala ya tumbo. Na mkienda kupata hiyo ujanja sokoni, kumbukeni kufinya hako kapacheti. 80% imepanda. Si mnaona sasa? Mnaona ameanza tena mambo ya budget. Wanyonyi, maisha bora, afya bora. Na wewe najua afya ni gharama. Sauri hii lazima wewe uangalie hii maneno ya strategy. Inabidi sasa umetumia strategy ya budget deficit. Sasa hiyo mambo ya chakula itabidi uniambie sababu sielewi hapo vizuri. Sasa avocado nimenunua 10. Machungwa nimenunua 15. Nyanya nimenunua 10. Kitunguu 10. Mboga 50. Mayai ni 20 tu. Ndizi 10. Unga ya ugali 20. Maharagwe 18. Mafuta 20. Njugu karanga 25. Masiwa 15. Nguase ni 30 bob. Na sukari kwota ni 35. Peke yake inakuja 315. Tofauti ya ile pesa nimekuwa nikitumia ni 80 bob tu ndio imeongezeka juu. Jamani, hiyo si pesa inasinda mtu. Kwani sasa ni nani mwingine hapo na strategy kama si mimi? Baba Napoleon, kumbe bado mnapumzika tu? Napumzika. Tumengoja strategy ya chai. Ukweli. Baba Napoleon, sasa ugomvi kati yangu na wewe imekwisha. Hapo kwa kapacheti, hiyo si shida, lakini pache. Hiyo budget hata si kubwa, tofauti ni yaite bob peke yake. Hati ngapi? 80 tu. 80? Na tuisi meisa masuri. Hapo nitatengeneza ka strategy chinti pili ndapata tu hiyo 80 pop. Kisa maisa yetu itakuwa tu boy. Na sasa, mama Napoleon, hile mpango ingine. Yawa. Wanasemanga kila mtoto anakuja na bakuli yake. Na kama mimi ni mabakuli siniko naso. Basi kama nilasema watoto wengine waongezeke wakuje tu tutalea. Bakuli siko. Nianza kutafuta ni. Sasa. Afadhali mimi niwaache tu. Nimeshukuru sana kwa ushauri wako. Kumbe si strategy ni pesa kitoko na afya tele. Good. Right. All right.